Flo ya ngapi? Flo nne sasa bitlo. Nadhani naenda. Mimi niliruka nikashika zile pipes na nikajirusha sasa. Nikaikia hapo ndani. Wakati huko nyuma kuna dirisha ijaekwa. Mimi nikatoroka nikajuko nyuma. Kulikuwa na net ilikuwa inaweza nizuia kuruka. Mimi nikapanda juu ya mabati. Sasa nikaruka huko juu. Nikaanguka kwa mabati yao huko nyuma. Kuna wengine walikufuata? Hao wengine waliteremka pande hii ndani. Temperature ndio umepiga duru ndio akaokolewa. Lakini wengine wako ndani na tujui wako sawa ama wako naendaje. Kama na tafadhali mahali huko toka kwa ofisi. Wacha kudanganywa. Toka kwa ofisi. Ujue watu wanaumia hapa nje. Kama gari la siko. Leka pale mic bwana. Hiyo ndio tunasema watu wa Kasarani, watu wa Kasarani, watu wa Nairobi. Tulipiga kura na tukawaambia mtufanyie kazi. Kazi gani mnatufanyia? Sasa hii watu wanakufa. Hakuna gari siko. Hakuna kitu cha kufanya. Shida ni nini kama na? Shida ni nini? Ndio maoni yangu mimi. Kama na weka kila ward kukuwe na gari ya emergency, gari ya kuokoa. Bilbao safe to you dear.